aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعلمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Hii aya ni kamilisho la aya iliyotangulia alipotambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, na zikatulia nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bi dhikrillah, jua na ufahamu kwa ajili au kwa sababu ya utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innul qulub, nyoyo zinatulia. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha utulivu wa nyoyo na utajo wake, kumaanisha kwamba hakuna kitu kinachotuliza moyo wa mwanadamu na hakuna kitulizo cha nyoyo zaidi ya dhikrullah, utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema kwamba dhikrullah ni neno ambalo limebeba maana makubwa sana. Kwa maana unaposwali wewe uko katika dhikrullah, unapofunga uko katika dhikrullah, unapotoa sadaka uko katika dhikrullah, unaposoma Qur'an uko katika dhikrullah, unapomsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama kuleta istighfar, ama astaghfirullah, ama la ilaha illa Allah, ama alhamdulillah au subhanallah au Allahu akbar au alhamdulillah, zote hizo ni dhikrullah. Kuja msikitini kukaa itikaf ni dhikrullah. Yani kila unachokifanya ambacho umemkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala basi ni dhikrullah. Hii ni kwa ufahamu mpana, kwa maana mapana, lakini kwa maana ya khas dhikrullahi ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukaleta adhkar ndo dhikrullah inayokuja. Maana ya kwanza inayokuja ni hiyo,
lakini kwa maana mapana na marefu ni kwamba kila unachokifanya kumkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kinaingia katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefungamanisha utulivu wa nyoyo na imani, akasema alladhina amanu, wale ambao wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zikatulia kwa ajili ya utaji wa Mwenyezi Mungu. Basi jueni na mufahamu, Mwenyezi Mungu anarudia akituambia, jueni na mutanabahi na mufahamu na muzundukane kwamba hakika kwa utaji wa Mwenyezi Mungu nyoyo zinatulia. Kumaanisha kwamba Muislamu ana kitu ambacho amepewa katika dini yake cha kutuliza moyo wake. Kitu chenyewe ni dhikrullah, na Qur'ani ndio imethibitisha hilo kwamba ukitaka utulivu wa moyo wewe mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka utulivu wa moyo ingia katika ibada. Ukitaka utulivu wa moyo jikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu. Kwa shida zozote utakazokuwa nazo, basi wewe jikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa anwa al-qurbat, yani kwa sampuli mbalimbali za kujikurubisha kwa Mola, kama tulivyosema, kwa swala, kwa saumu, kwa itikaf, kwa dhikrullah, kwa tilawatul Qur'an, kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kusoma Qur'ani, kwa kusaidia, kwa kutoa sadaqa, kwa kuhudhuria katika majalisi ya kusoma na kufahamu dini yako. Yote hayo ni katika dhikrullah. Kwa hiyo ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika mujue na mutanabahi kwamba utaji wa Mwenyezi Mungu ndio unaotuliza nyoyo. Mambo na depression, mambo na pressure zimekuwa juu, mambo na tafash na stress, yote hayo unapokuja katika dhikrullah unajikuta umemakinika na umetulia, kwa sababu Qur'ani ashatuambia na Mwenyezi Mungu ashatuambia ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ikaja aya hii ambayo tumesoma leo, alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema. Al-iman tumeambiwa huwa ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Iman sio tu kusema mimi ni Muislamu, wala sio tu kusema mimi nimeamini. Ni lazima maneno yasidikishwe, yathibitishwe na matendo. Maneno yako yahakikishwe na matendo yako. Kwa hiyo mu'min anatakiwa awe ni mu'min kwa kusema mimi ni mu'min na kwa kutenda matendo ya mu'min. Ndio hapo Muislamu anakuwa ni Muislamu wa kisawasawa na mu'min anakuwa ni mu'min wa sawasawa. Kuwa na Uislamu ni hatua ya kwanza mtu kukubali Uislamu, lakini utakuwa umesimama tu mahali fulani wewe, utakuwa na thamani ya hilo neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini bado hujatekeleza, hujatenda kwa mujibu wa maneno hayo uliyoyasema. Ikiwa umemkubali Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumkubali mtume wake, basi Mola ana maamrisho yake amekupa, mbona hutekelezi? Mola ana makatazo yake amekupatia, mbona huepuki makatazo yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na akakuletea na akatuletea mafundisho, mbona hatuko tayari kufuata mafundisho yake? Itakuwa sisi tumeamini lakini bado hatujatenda yale matendo yanayofuata imani yetu ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Hata wale mabedu walipokuja kwa mtume akamwambia tumeamini, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu akawaambia, akaeleza habari yao, akasema qalat al-a'rabu amanna, wale mabedu wamekuja wamesema kwa mtume sisi tumeamini. Qul lam tu'minu, anaambiwa mtume waambie bado hamujaamini, walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu. Kwa sababu kusilimu ni kitu mbali na kuamini ni kitu mbali. Kuamini ni wewe kukubali na kukata kauli kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ukatenda yale matendo ambayo umeamrishwa kutenda na Mola Subhanahu wa Ta'ala,
hapo ndio utakuwa umekamilisha imani. Kwa hiyo Mola amekataa imani ya mabedui waliokuja kwa mtume kumwambia sisi tumeamini. Akaambiwa mtume, waambie nyinyi hamujaamini, semeni tumesilimu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu, kwa sababu imani ikiingia kwenye moyo itasababisha mtu kutenda matendo ambayo yanaambatana na imani. Lakini ikiwa mtu ameamini tu kwa kusema nimesilimu au nimeamini, lakini bado hajaanza kutenda matendo ya kidini, huyo atakuwa katika daraja ya kuamini peke yake kwa maneno bila kufuatisha matendo yale aliyoyaamini katika moyo wake. Kwa ajili hiyo iman, ndio ulama wakatuambia imani maana yake ni kusema kwa ulimi na kusidikisha kwa matendo. Umekubali shahada kisha ukafuatisha matendo ya imani. Alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, tuba lahum, khairi yote ni yao au pepo ni yao. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema tuba maana yake ni shajaratun fil janna, ni mti ulioko peponi unaitwa tuba. Mti huu ulivyokuwa ni mkubwa, kila nyumba ndani ya pepo matawi yake na majani yake yamefikia. Yani yoyote anayeishi ndani ya pepo au atakapokuwa katika daraja yoyote ile, basi mti huu wa tuba umefinika nyumba yake. Yani katika jumla ya vivuli na mabustani ulionayo, basi ni mti huu ambao majani yake yamerefuka mpaka yamefinika majumba yote ya peponi. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuba ni shajaratun fil janna yasiru rakibu tahtaha masirata 100 am wala yaqta'uha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qala, kwamba tuba ni mti ulioko peponi ambao la mtu atajaribu kutembea chini ya matawi yake na vivuli vyake, basi atatembea miaka 100 na hatomaliza kivuli chake. Miaka 100 wewe unatembea, tena aliyepanda mnyama kwa matembezi ya mnyama, yani mtu amepanda farasi kwa mfano, awe atatembea miaka 100 hatomaliza majani na matawi ya mti unaoitwa tuba fil janna. Na tukaambiwa kila nyumba ya peponi imefinikwa na majani yake na miti yake. Raha iliyoje! Angalia unapoingia katika mabustani tu ya kiulimwengu ambayo ni miti ya kawaida, unapoburudika chini ukapumua pale, unasikia raha kiasi gani. Lakini huko peponi ni mambo tofauti kabisa. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mtume anasema ndani ya pepo kuna mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia raha kama hiyo, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita starehe kama hiyo ndani ya moyo wa mtu, kwamba atakuja kupata starehe kama hiyo. Haijapita kwenye akili ya mtu wala mawazo ya mtu, wala macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia. Ni starehe sampuli gani? Khalas, ukishaambiwa hivyo wewe ujue kwamba utakuja kuona mambo hujawahi ona, utakuja kuona mambo hujawahi kufikiria kuwa utaona. Tayeb, mtu anatembea miaka 100 wala hatomaliza kivuli chake. Na tukaambiwa kwamba miti yote iliyoko peponi asili yake imetokana na mti huu unaoitwa tuba. Na mti huu chini yake ndio kuna chimbuko ya mito iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Fiha anharun min asalin musaffa, kuna mito ya asali iliyosafishwa ambayo haina takataka wala uchafu. Wa asal min labanin lam yataghayyar ta'muhu, kuna mto wa maziwa ambayo hayajabadilika ladha yake. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na mito, si mito, anhar ni wingi wa nahar. Mwenyezi Mungu anasema kuna mito ya asali ambayo imesafishwa. Asali ikisafishwa inakuwa katika hali gani?
wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa ambayo ladha yake haijabadilika. Maziwa yakibadilika ladha huwa haina ladha, si matamu. Lakini tunaambiwa maziwa ambayo hayajabadilika ladha. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya pombe ambayo haileweshi isipokuwa ni ladha na utamu. Wewe unakunywa pombe bila kulewesha, bila kulewa. Lakini mimi ilikuwa sina uraibu wa pombe ulimwenguni. Hao ndio wanaotakiwa kwanza. Hao ambao hawakuwa na uraibu wa pombe ulimwenguni ndio wanaotakiwa, kwa sababu si wao walimtii Mola Subhanahu wa Ta'ala wakaepuka pombe ya ulimwenguni ya kulewesha na kumfanya mtu hana maana. Basi wewe unasubiriwa na mito ya pombe ambayo haileweshi. Onja raha tu, usikie raha. Ladhatan lisharibin, mito ya pombe ambayo ni ladha kwa wenye kunywa pombe kama hiyo. Kwa hiyo kuna starehe ya pombe peponi, na starehe ya asali, na starehe ya maziwa. Chaguo ni lako, na mengine mengi yaliyotajwa. Wa mizajuhu min tasnimin aynan yashrabu biha almuqarrabun, paka maji ya sampuli mbalimbali. Zanjabila, paka na zanjabil na mengineyo yote yametajwa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yako peponi. Tayeb, ndo Mtume anasema mti huu asili yake ndo yatoka mito hiyo. Utalewa? Naam, haileweshi. Ladhatul lisharibi, tuba lahum, pepo ni yao. Wa husnu maab, na watakuwa na marejeo mazuri, yani unarudi pazuri. Ukifanya kazi, ukimaliza kazi, ukafanya kazi kwa uaminifu, ukimaliza unaambiwa nenda ukapumzike sasa, ukaishi na familia yako. Utajihisi kibinadamu tu, alhamdulillah nimemaliza kazi sasa, nimerudi na kaa vizuri, naishi mahali pazuri. Ni mambo ya kiulimwengu tu madogo, lakini utasikia raha kwamba leo jasho langu nimekaa katika raha. Peponi sasa je, Mwenyezi Mungu akwambie wa husnu maab, utarudi makao mazuri. Utarudi mwisho wako ni kukaa mahali pazuri na maisha mazuri, ndani kuna kila starehe. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile tumekutumiliza wewe kwa umma ambao qad khalat min qabliha, walipita kabla yao, yani umma waliotangulia wengi. Litatluwa alaihim alladhi auhaina ilaik, ili uwasomee hili ambalo tumekufunulia, hii wahi ambayo tumekupa nayo ni Qur'ani. Anaambiwa Mtume tumekutumiliza kwa watu ambao wametanguliwa na watu wengi kabla yao, waliotumiliziwa mitume pia vile vile. Sisi tumekutumiliza kwa watu wa mwisho, umma wa mwisho ambao wametanguliwa na umma wengi kabla yao. Kwa nini? Litatluwa alaihim alladhi auhaina ilaik, ili uende ukawasomee hii wahi ambayo tumekuteremshia. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kazi ya mtume ilikuwa ni kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kazi ya mtume ni kuja kuwasomea watu ufunuo au funuo kutoka kwa Mola. Funuo ni wahi, yale maneno aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekutumiliza kwa watu ambao wametanguliwa na watu wengi kabla yao, waliotumiliziwa mitume, na sisi tunakupeleka kwa watu ambao hali yao ni hiyo, ili uwasomee hii wahi ambayo tumekuteremshia. Wa hum yakfuruna birrahman, wakati wao wako katika hali ya kumkanusha Mola mwenye sifa ya huruma, Ar-Rahman. Moja katika sifa au majina ya Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, na wao wamemkanusha Ar-Rahman. Kwa nini kuambiwa wamemkanusha Ar-Rahman? Anaambiwa Mtume, qul, sema ewe Muhammad, huwa rabbi, huyu Ar-Rahman ndio Mola wangu, ndiye aliyeniumba na kunilea. La ilaha illa hu, hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa yeye. Mwenye sifa ya kuumba na kulea na kuhuisha ndo
huwa rabbi, huwa arrahman. Kisha akaambiwa sema qul huwa rabbi, yeye ndiye muumba wangu. Hakuna mwenye sifa ya kuumba na kulea na kufisha na kuhuisha na kuruzuku na kunyima na kufanyaje ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mola anasifika kwa sifa hizo, na huyu Mola mwenye sifa hizo ndiye anayestahiki kuabudiwa. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu, kwake yeye mimi nimetegemea, wa ilayhi matab, na kwake yeye ndio marejeo. Sema namna hiyo. Tutakuwa tukiangazia aya hii tukamilishe darasa. Kwa nini Qur'ani imekuja kuthibitisha kusema kwamba hawa wamemkanusha Ar-Rahman? Kwani walikuwa wamemwamini Allah lakini wakamkanusha Ar-Rahman? Kwani kuna tofauti ya Ar-Rahman na Allah? Hakuna tofauti ya Ar-Rahman na Allah, kwa sababu Allah ndio jina la Mola subhanahu wa ta'ala, anayesifika kwa sifa ya rahma akaitwa Rahman, akaisifika kwa sifa ya huruma zaidi akaitwa Rahim, akasifika kwa sifa nyingi kadhaa ndio yakawa ni majina yake. Lakini Allah ndio jina la Mola subhanahu wa ta'ala alwajibul wujud. Sasa hao makafiri walikuwa na matatizo na Ar-Rahman. Vipi? Tayeb, katika sulhul Hudaybiyah, ambayo katika sira tutakuja kuelezewa habari ya sulhul Hudaybiyah kama itakuwa tumefikia hapo, lakini tunachotaka kusema ni kifungu kidogo kinachohusiana na aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametoka mwaka wa 6 kwenda kufanya umra akiwa Madina, ametoka na masahaba. Alipofika sehemu hii ya Hudaybiyah, Makureishi wakamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia usipite hapo ulipo, usiingie Maka, kwa sababu nyinyi kwanza mumekimbia Maka. Tangu mukimbie Maka hamujaingia Maka kufanya shughuli zenu. Kwa ajili hiyo tafadhali baki hapo hapo, usiingie Maka. Habari ndefu, lakini mimi nazungumzia mukhtasar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia sehemu hii ya Hudaybiyah, akatulia. Huku kukawa kuna mavutano baina ya Makureishi wa Maka na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mtume alifuatana na masahaba wengi, wakiwemo wake zake, baadhi ya wake zake. Anaenda kufanya umra, wala haendi kupigana wala kwenda vita. Tayeb, Makureishi wakaweka vikwazo, wakasema usipite hapo, baki hapo hapo. Sasa Mtume sallallahu akabaki pale pale, akawazuia masahaba, wakaweka khema lao pale na mahema yao, wakatulia. Sasa ikabidi kufanywe mkataba au makubaliano ya amani, ndio ikaitwa sulhul Hudaybiyah. Kukapatikana suluhu, na masharti ya suluhu ni mengi, tutakuja kuelezwa kwenye sira. Na baadhi ya masharti yalikuwa yameonekana wazi kwamba ni kuonewa Waislamu, hawasiwe na haki ya kuingia Maka. Kwanza, msiingie Maka mwaka huu, waliambiwa rudini na hapo mlipo. Mwaka huu hata kama mmekusudia kuja kufanya ibada, msije Maka, rudini na hapo hapo. Baadhi ya mambo ni kwamba yoyote atakayetoka upande wa Quraishi kwenda Madina ni lazima Waislamu wamdhamini, wamregeshe Maka. Na yoyote atakayetoka Madina kwenda Maka, basi Makureishi hawalazimiki kumregesha. Ni kama kumaanisha kwamba aliyesilimu hata kama amekuja Madina kusilimu, madamu ametoka Maka ni aregeshwe Maka. Lakini yoyote ambaye atatoka Madina hata kama ni kuritadi, ingawa haijatokea hilo, akienda zake Maka, Makureishi wana haki ya kumzuia, wasimwachilie. Ikaonekana ni mambo ni amebanwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayeb, sasa tuje katika namna ya kuandika mkataba wa suluhu. Ilikuwa ni baina ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwakilishi wa Makureishi anayeitwa Suhail ibn Amr. Sasa lazima katika kuandikwa ile format ya ile makubaliano, lazima kuwe na maneno ya kukubaliana kuandika. Unajua, muuzaji na mwenye kuuziwa wanapoamua kuandikishana mkataba, ni lazima wote wawili wawe pale mbele ya wakili, wakubali maneno yanayoandikwa, kila mmoja aridhike nayo. Sasa ikawa ni baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakilisha Waislamu na upande wa Makureishi ambao walikuwa wanawakilishwa na Suhail bin Amr. Haya, tuandike.
Mtume sallam akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, alikuwa ni mwenye kuandika, uktub, andika bismillahir rahmanir rahim. Kila kifungu kikiandikwa lazima tujadiliane, umeridhika nacho? Kama wale jamaa na wale jamaa, si mnawafahamu? Kama wale jamaa na wale jamaa, yani kama ndugu zetu Waislamu wa Falastini na upande wa Israeli, katika kutafuta suluhu huwa lazima kuwe na wahusika upande huu na upande huu, tukae tuandike makubaliano, kila mmoja anachunga yake, hakuna kuzubaa. Hili tumekubaliana, ndio tik. Hili hatujakubali, lijadiliwe. Haya mambo hayajaanza leo Palestina, yalianza kitambo. Tayeb, sasa kuandikwa bismillahir rahmanir rahim, yule Suhail akamwambia Mtume sallam, la, hili sisi hatulikubali, sisi hatumjui mani Rahman. Huyo Rahman ni nani unayetuambia bismillahir rahmanir rahim? Mani Rahman? Sisi hatumtambui huyu Ar-Rahman. Futa hii Muhammad, sisi hatujakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu anapiga mahesabu ya mbele, akawaambia masahaba waliokuwa na yeye, akiwemo Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya Ali, imsah, futa. Kama ni mimi na wewe labda tungesema bismillah, nifute bismillah mimi. Hakuna makubaliano ikiwa hakuna bismillah, sio? Lakini Mtume aliambia futa. Unataka tuandike nini? Makureshi walikuwa na ada ya kuandikwa bismikallahum, bismikallahum. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, uktub bismikallahum, kwani Allah sisi tunamwamini ni huyo Allah tunayemwamini sisi, andika bismikallahumma. Masahaba kwa wakali sana, ya Rasulullah, tuache tukapigane nao hawa jamaa, mbona wanatudhalilisha? Mtume akamwambia subirini, futa bismillahir rahmanir rahim, andika bismikallahum. Haya, tumemaliza kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili, min Muhammadin rasulillah ila kadha. Makubaliano haya ni ma salaha bihi au ma salaha alayhi Muhammadur rasulullah wa Suhail bin Amr. Haya yanayofuata ni makubaliano waliokubaliana Muhammadun rasulullah akikubaliana na nani? Suhail bin Amr akiwakilisha Makuraish. Suhail akamwambia futa hilo, wewe unatuambia Muhammadur rasulullah, unatuambia Muhammadur rasulullah, sisi tunakupiga vita kwa sababu ya hilo neno la Muhammadun rasulullah, na unatuandikia neno hilo. Akamfanyia na shere pia, Muhammadur rasulullah idhan nahnu dhalamnahu, yani sisi tumemdhulumu mtume wa Mungu mpaka tutakumzuia kuingia Maka, tumemshinda maskini. Yani wewe ni mtume wa Mungu kisha sisi tunakwambia rudi na hapa na uko tayari kurudi, yani shere. Futa hii. Law arafna annaka rasulullah lama qatalnaka, sisi tungejua kweli tungekubali wewe ni mtume wa Mungu, hatungekupiga vita. Sisi tumekupiga vita kwa sababu ya kukataa hili neno, futa. Sayyidina Rasulullah sallam akamgeukia Sayyidina Ali na wenzake, ya Ali, imsah, futa Muhammadur rasulullah, hii title yangu pia futeni. Kama tatizo ni mimi kuitwa Rasulullah ndio mkataba haui, futeni. Angalia mambo yanapopangwa, angalia watu walikuwa wanafanya mambo kwa akili ya kiimani. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Rasulullah, sifuti ya Rasulullah. Unajua kuna wanaume sana ambao hawakubali kunyanyaswa. Mtume alikuwa ashajua kwamba hawa jamaa wanajifunga, wacha niende na wao vile wanavyotaka, watafika mwisho watajifunga. Lakini hawa jamaa zetu wengine kina Sayyidina Ali bin Abi Talib ridwanullahi alaihim na masahaba wengine walikuwa washapanda hasira. Kwa nini hao wanatuwekea masharti wanavyotaka wao? Ya Rasulullah, mimi sifuti. Nifute Muhammadur rasulullah ndo niandike nani? Mtume akamwambia, nipe hiyo kalamu na karatasi, nionyeshe Rasulullah iko wapi, kwa sababu mtume alikuwa hasomi kilichoandikwa. Kimiujiza alikuwa hasomi. Akamwambia Ali, nionyeshe iko wapi hiyo Rasulullah, ni hii hapa. Akachukua kalamu kwa mkono wake akafuta. Akaandika, unataka tuandike nani?
Mtume anamuuliza Suhail bin Amr. Suhail akamwambia andika Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia naam, ana Muhammad ibn Abdullah. Hiyo Allah mnaokimbia tayari mimi naandika ni Muhammad ibn Abdullah. Insha Allah taala hii habari nitaiacha hapa kusudi ili kesho biidhnillah tumalizie hapo tulipofikia, kulitokea nini baada ya hapo, ili aya tuikamilishe. Darasa letu alhamdulillah kama kawaida linashona kwa sisi wenyeji na kwa ndugu zetu wanaotutembelea. Leo Sheikh Faisal mwenzetu tuko naye baada ya siku 2-3 kutokewa na udhuru siku 2, ataendelea na darasa la sira kama kawaida, na labda pengine ametupangia pia habari ya zakatul fitri, atatufahamisha. Tuko na ndugu zetu, ndugu yangu Said Abubakar na ndugu yangu Ustadh Adnan, tuko na hapa rafiki yetu mwingine katikati amekaa hapo. Huyu ni mwanafunzi wetu, mwanafunzi wa mzee wetu, na sisi tukamsomesha, na sote tuliokaa hapa tumemsomesha. Kwa hiyo ni mwanafunzi wetu, ametutembelea kutoka Kongo kule tunaposikia mara nyingi kunakuwa na vuta ni kuvute sehemu za Kongo huko, ametoka huko, na ni katika walinganiaji wachipukizi ambao wanalingania katika da'wa ya Kiislamu kwenye vipindi vya radio huko sehemu za kwao Kongo, kwenye vipindi vya TV. Amekuja hapa na kuna wanafunzi wao wako kwetu, amekuja kuwatembelea. Kwa hiyo tumeonelea insha Allah taala baada ya ndugu yangu Sheikh Faisal na yeye atatabaruku katika darasa, kisha insha Allah taala kama nafasi itakuwa iko, ndugu zetu ambao tuko nao kila siku wataendelea insha Allah na maudhui ambayo tumepangiana insha Allah. Nimetangulia kumkaribisha, ilikuwa Sheikh Faisal anatosheleza kumkaribisha, lakini kidogo niko na udhuru wa kuondoka, ndio maana nikatangulia kusema hilo ili niweze kupewa ruhusa niondoke.